Joyce. Ya mwisho sasa MC ndio nikae chini. Tulikuwa hapa na party leader wetu Bwana Steven Kalonzo wa Musyoka. Na mnajua si ni watu waheshimiwa na tuko hapa na senator wetu Sifuna, our secretary general wa ODM. Unajua sasa saa nyingine party leader akiwa yeye hataki maneno mengi tuseme. Lakini nasema na lazima niseme hivi. Sisi tumejipanga kama jamii ya Wakamba, kama Azimio 2027 tunaingia State House. Hiyo message umpeleke kule. Na Sifuna nikutume sababu huko hapa. Baba alikuwa ametuambia kabisa yeye amebaki na risasi moja, na hiyo ilikuwa ya 2022. Lakini sababu hiyo bunduki yake bado yuko hata kama risasi iliisha, enda umwambie nipatie hiyo bunduki, niweke risasi yangu ya Kalonzo, tupiatue ile jamaa, tuingie State House, tukomboe watu wetu wa Kenya. Asanteni sana na mwanamwanya Mungu mwabiki. Etela, uka. Thank you. I want to invite one of us, the former member of parliament for Yata, Mheshimiwa Charles Kilonzo, ambaye alitufanyia kazi kwa miaka 15 hii. Atatumpigia makofi akikuja. Thank you so much Mheshimiwa, karibu, and you are a good friend to Mutulu. Come and eulogize with the family. Karibu, karibu sana. Aya, tukia nisi bayo, lumu ya inimuseo. Nama binda onde. God is good.